Yani mkisha kutana na mimi hakuna kinachoharibika. Ukitaka nyumba utapata, ukitaka chumba unapata. Wewe unataka chumba wapi? Chumba kimoja zara zara. Unapata, yani mimi ule ukanda wote ule ni wangu. Hasa huku chini chini huku Mbezi huku. Najua unapenda nyumba za Masaki na Mbezi. Si ndio nyumba nzuri? Kwa sababu nyie wenyewe nawaza ni watafutie nyumba moja pale Mbezi ili mkikaa wote ili msione kodi kubwa. Nimezoea kwa Mpalange tu nipeleke Mbezi. Eh! Bado sana. Kwa hiyo mnataka kwa Mpalange? Eh, nauliza majibu. Kwa Mpalange sasa upati nyumba nzuri, yani utambulia chumba, umo umo chumba kimoja, masufuria, mandoma, viatu, chumba kimoja. Chumba kimoja, mandoma, sufuria. Kwenye tushazoea. Basi kama mshazoea sawa, acha nimpigie dalali mwenzangu hapa. Safi. We una nyumba maeneo gani? Na nyumba Mbezi, na nyumba Kawe, na nyumba Manzese, na nyumba Kisarawe. Ah, basi bwana, hawa walikuwa wanataka maeneo kwa Mpalange. Aya. Sasa huyu ana. Sikilizeni, nyie chukueni nyumba Mbezi. Kwa sababu huyu mwenzenu nilimpatia nani chumba Mbezi? Mbona aliishi vizuri tu? Ndichi makelele bwana, nimehama Mpombweni. Kumbe ulishahama pale? Na yule mwenzio nilimpa chumba maeneo ya Mbezi Makonde, naye yuko wapi? Amepanga chumba kwa Vingunguti. Abasi amjadumu kabisa pale. Lakini hivi kweli wewe sababu iliyokufanya uame Mbezi Beach kweli ni makelele? Kelele gani sasa Mbezi? Hebu niambie ukweli, sababu iliyokufanya uame Mbezi ni nini? Nadaiwa kodi nilipopanga. Mnaona? Nimechelewa kulipa kodi. Mbezi huwa hakuna longolongo hizo, sijui za makelele. Kwa hiyo sasa hivi unakaa Mbweni sehemu gani? Pia nini kunichunguza, naishi wapi? Sikuchunguzi, mimi ni dalali wako. Nyie kwa Mpalange njoeni niwaoneshe hicho chumba. Yapo kwa Mpalange huku changamoto. Ninawaza majirani. Majirani wa huku changamoto kweli, sio kama Mbezi. Kwanza hiki chumba ninachowaonesha analipa kodi, analipa nani? Pango analipa Shabani. Sawa. Shabani, si unajua ukilipa kodi lazima uongeze ya mwezi mmoja ambao ndo nakula dalali. Hakuna kitu utapata, utangoje kaskari wa zamu. Mimi tena. Dalali rei na ya nani, njoo tuongee kidogo. Hizi ndo changamoto za kupangisha wauni. Hawa wauni ukiwapa chumba hawakupi hela ya udalali. Mnakumbuka wale madogo tumewapa chumba jana waliosema wanahamia leo? Na wenyewe waligoma kutoa hela ya udalali. Leo na ladha nje fini na funguo zao. Hapo sawa, yani na dawa ya wapangaji watata kama hawa ni kama hii ambayo nimewafanyia leo. Yani unawaleta kwenye nyumba fulani hivi ambayo mvua ikinyesha nyumba inageuka kapoti ya Komoro. Ndio dawa yao.